Kwa majina naitwa Daniel Kimani Gitau, kiongozi wa vijana Nakuru County. Nataka kushukuru kwa sababu ya president kumwambia kwamba tuna support BBI sisi kama vijana Nakuru, kwa sababu kitu ya kwanza mambo kuhusu tax holiday 7 years hatutalipa, help youth commission, na pia chama itapewa pesa kulingana na youth wenye wako ndani ama wamama. Naomba president upeane form haraka iwezekanavyo hapa Nakuru, we are ready to sign, lakini tunakuomba juu unapenda vijana, tupe form mbili, form ya kusupport BBI na ingine ya kutoa huyu gavana wetu wa Nakuru, kwa sababu vijana Nakuru wameumia hapa. Vijana kazi hakuna, unaona kama matatu industry gari zinakufa, kwa sababu vijana wengi ambao wameandikwa kwa that industry wako nyumbani, ni madawa wanakunywa. So president, tunaomba ya kwamba fomu Nakuru ziteremuke mbili, to sign hiyo signature within 3 days, tumalize mambo ya BBI tu pitishe, na mambo ya likinyanjui tuweze kumpeleka nyumbani, utuletee general hapa Nakuru aweze kurani hii county, ndio vijana waende mbele. Asanteni sana.